kubadilika, itabidi ufanye. Yes. Nadhani kwangu ni maisha adui wao wamegeuka. Amazing two ladies. Utapata kuna vyuma ambavyo vimetiwa katika madirisha ili kiasi kwamba mkasa huo ukinapotokea wanafunzi wanashindwa kujinusuru. Alafu vitu kama fire extinguishers shule hazina. Alafu kwa sababu ya 100% transition utapata shule nyingi zimesajili wanafunzi wengi kupita kiasi. Tuko na hiyo fire extinguisher pia tunafundisha waelewe namna ya kutumia, ndio tumeibeba hapa katika hii siku ya leo tunafundisha wao. Naomba Minister of Education iweke mikakati ya kutosha. Kuna ile inaitwa safety standards za shule. Ongeri alileta, Professor Ongeri alileta, ni kitabu ya samani sana. Na pia sisi wenyewe National Disaster Management Unit Kenya, mimi nikiongoza, kuna kitabu inaitwa Basic Incident Management Skills. Ina mambo inaeleza wananchi namna ya kupanga na kusaidiana mambo.